Shida nini? Sisi kuongea. Kuna pressure. Niache. Basi tupite hivi. Tupite hivi huko mama. Kamera. Shida nini dada? My dear. Siwezi kuongea. Mbona hapo unaongea? Mbona hapo unaongea dada? Mambo ndivyo yalivyokuwa baada ya mchezo kutamatika na Dasa Manga Afrika kipoteza mchezo huo kwa bao 3 kwa 0 dhidi ya Tabora United. Kumbukwe sasa hii ni mchezo wa pili Dasa Manga Afrika kipoteza. Mchezo wa kwanza amepoteza dhidi ya Azam FC na sasa amepoteza dhidi ya Tabora United. Shabiki huyu wa Dasa Manga Afrika ambaye ameumia sana na Dasa Manga Afrika kufungwa mchezo huo, kama ulivyoweza kuona video hapo awali, akiongea kwa masikitiko makubwa, lakini pia alishindwa kujizuia kwa namna ambavyo timu imepoteza. Hatuna cha ziada, na hii ni Lili Media. Tukutane katika taarifa zingine na usisahau kusubscribe channel hii.